Unaweza ukauliza, Shekhe, pesa ni nyingi, mbona mchokisha kukusanya kidogo? Lakini ukweli ni kwamba pesa ni nyingi. Jambo kubwa sisi tunamuomba Mwenyezi Mungu afya na atupe uhai. Na yote mnajua penye nia pana njia. Tulianza kwa 0 lakini sasa tuna kituo kimeshasimama, kiko pale Ilemela, na tumshukuru sana Dr. Samia alipokuja kutusupport ile milioni 100 ikatufanya leo kituo watu wanakwenda pale mpaka kupiga picha namna kilivyo kizuri, kinavutia. Na sasa tumeingia kwenye hatua ya kuanza kuomba tasjilati, usajili, ili kazi ianze. Kwa hivyo tunatoa wito kwa serikali na taasisi za umma kushirikiana nasi, kuendelea kushirikiana nasi kwa misaada ya kifedha na vifaa, kwa sababu msaada wa serikali hauwezi kukosekana. Japokuwa tunajua serikali ina mambo mengi makubwa, lakini bado tunaona msaada wa serikali kwetu ni wa lazima. Lakini ikumbukwe, nitumie nafasi hii kuipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa awamu zote zilizopita katika nchi yetu, lakini kumpongeza hasa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo eneo la afya ndani ya nchi yetu amelisimamia vyema. Amelisimamia kwa kiwango ambacho huduma za afya zimepanda kutoka pale zilipokuwa mpaka kufika mahala pazuri. Lakini tumie nafasi hii kupongeza taasisi za dini. Ziko taasisi za dini za Kikristo, za Kiislamu mbalimbali, zimekuwa zikisaidia serikali yetu katika eneo hili la afya. Na sisi BAKWATA mkoa wa Mwanza tumeona iko haja ya kuendelea kuunga mkono juhudi za serikali yetu, juhudi za taasisi za wenzetu za dini katika kujenga vituo vya afya ili kuwaletea Watanzania hawa afya njema na afya bora. Kwa miaka mingi jamii yetu imekumbwa na changamoto kubwa ya upatikanaji wa huduma bora za afya. Hospitali nyingi zinakabiliwa na msongamano mkubwa na wananchi wengi wanalazimika kusafiri wakati mwingine umbali mrefu kutafuta matibabu. Pamoja na juhudi kubwa, maana Watanzania wanaendelea kuwa wengi. Nimeambiwa hapa Watanzania kwa sensa iliyopita tunafika karibu milioni 61. Kwa hiyo utaona bado kuna hitaji kubwa la kuwa na vituo vingi vya afya. Hali hiyo sisi wakati mwingine inaweza kuwa si hali nzuri, ndio maana BAKWATA tukaona na sisi tuingie kwenye kusaidia katika eneo hili. Lengo la mradi wa ujenzi wa vituo vya afya, kupitia mradi huu tunalenga kujenga na kukamilisha vituo vya afya katika wilaya 7 za mkoa wa Mwanza ambazo ni Misungwi, Nyamagana, Kwimba, Ilemela na Sengerema, Ukerewe na Magwe. Mradi huu unakadiriwa kugharamia shilingi za Kitanzania bilioni 4.5, yani mradi wote mpaka utapokamilika, ambapo hadi sasa kama ilivyoelezwa tumekusanya takriban milioni 236,775,050 na senti 55, na bado tunahitaji bilioni 4 milioni 263,224,945 ili kukamilisha ujenzi huu. Pia mashirika ya ndani na nje ya nchi kusaidia katika ufadhili wa mradi huu wa Mwanza. Ni mradi mkubwa, unahitaji karibu bilioni 4.5. Lakini nitumie nafasi hii kuwaomba wananchi wote Waislamu na wasiokuwa Waislamu, kwa sababu tunapojenga vituo vya afya, vituo hivi havitakwenda kumhudumia Muislamu peke yake, hivi vituo vitawahudumia Watanzania. Kwa tunawaomba wafanyabiashara, wakuu wa taasisi mbalimbali, watu wanaoangalia na kusaidia mambo, mashirika, watusaidie na watuunge mkono katika jambo hili. Lakini pia tumefikia asilimia ngapi? Tumefikia asilimia ngapi mradi mzima, kwa maana ule wa vituo vya afya ambao ni unakadiriwa kuchukua bilioni 4.5, mpaka sasa tumefikia asilimia 15. Lakini kila eneo tuna asilimia zake. Mfano, eneo ambalo tumefanya vizuri zaidi mpaka sasa ni kituo cha afya Ilemela, ambapo lile jengo la OPD mpaka sasa tumefikia asilimia 84 katika ujenzi. Lakini pia Sengerema tumefikia asilimia 11 kwa maana ya kiwango cha fedha kilichoko pale, lakini wao kutokana na miundombinu ambayo ilikuwepo pale tunafanya ukarabati wa majengo ambayo yako pale, na wao tuko kwenye asilimia zaidi ya 80 katika kukamilisha ule mradi wa kwanza kwa maana ya huduma zile za wagonjwa wa nje.